Nidathire kwa Pastor Ezekieli ndina thina wa mutumia wako arwarite nari na ndwari yari nene muno na rithia ndathire ndagitari ni maremetwo ando ni maremetwo na ando ituothe ni maremetwo ona nie mwenye ingigakinya guthie kuo ndathire kuo ni tondu ni ndonire kwina ngai uguo riria twathire na ti ici tiria ciitagwo kakara undu wa ngai ndimwira nie kakara ndihuraga na ici tiria ciitagwo propaganda ona ungithie YouTube last year uthie YouTube urore ni nyona ona re manyoni ni jikuri andu ingi manyonire ni ukunyona nginya tukiaria nake ana kwa ana na hapa kwa hapa nake na ni akimuhoire na Ngai akimutaithia kihona. Naam, karibu tena. Nataka muone jinsi imani ufanya kazi. Kama umeenda pale kwa madhabahu ya Pastor Ezekiel, ulete udaku, ulete negativity, uweze kuongea kinyume na. Kuna wengine wanaenda pale wanaponywa, wanapata nyota zao za kuendelea katika maisha, wanapata kazi, wanapata yani nyota tuseme iwe yoyote. Wewe kama unaenda pale kuchukua nyota ya kwenda ukisema Pastor Ezekiel mchawi, Pastor Ezekiel ni mrogi, Pastor Ezekiel ni Illuminati, wewe endelea. Nilisema siku zote it's a matter of time, wakati utafika, muda utafika. Tuseme a spade is a spade but not a big spoon. Kama wewe ulienda pale ama kama wewe unamsikiza ili upate kumunenea negativity, kuna yule ambaye yuamsikiza apate neema. Kuna yule ambaye yeye hasikizi Pastor Ezekiel for information. Yule yuko pale ako na kiu na Mungu na yuko pale asikize Mungu yuasema nini kuhusu maisha haya. Ndio maana kama huyo ndugu amekuwa kwa Pastor Ezekiel, bibi yake alikuwa mgonjwa, okay? Na akaenda pale mgonjwa wake akapona. Unaona? Na ndio yashapo ushuhuda. So, ushuhuda tofauti tofauti. Wewe unatoa ushuhuda gani? Kuhusu Pastor Ezekiel ama mtumishi yeyote yule. Ukienda kanisani uenda kutafuta Mungu ama uenda kuchambua mapastors.